yake tu. Hivyo ndo Biblia inasema. Na ukiona hajasikia ita watu wangapi? Watatu mumuone. Mkiona ameshindikana unamleta kanisani kwao. Lakini si kwa public, kwa social media. Social media does not add you, it reduces you to nothing. So usiharibie watu majina ukijitenga wewe. Ama usitumiane mshene yangu. Ukiniona niko uchi nifunike. Kuna wakati Biblia unasikia sijui ni Noah alikuwa amelala hivi. Alikuwa na nguo. Biblia inasema hivyo. Mtoto wake alienda na shuka akamfunika uchi wake. So kitu yenye tunapaswa kufanya kama wasanii ni kufunikana maibu. Hata wachungaji, usianike mchungaji. Hata kama mmekosana na mchungaji, usianike mchungaji. Mchungaji, Biblia inasema ya kwamba don't touch the anointed. You are not supposed to touch the anointed. You are not supposed to touch even an asinga. Hata ukiona kwa watu, hata kama ameanguka leo mfunike, mwambie ndugu yangu umeanguka. Na naomba tu uache hii kitu unafanya. Ukikuta mtu amekushia, amekunywa kidogo, usituletee social media. Tuletee mahubiri, tuletee nyimbo, lakini msituletee that stuff. Because hata kwanza kuna kitu ingine nimeshangaa. Wale watu wameanikwa, wamepata jina kubwa zaidi. Saa hizi wako juu. So naweza ambia watu ya kwamba wakati unaanika Justina, unanisaidia kutulikana na mtu wako ananijua. Ndio mtu akikuja kwa wale yangu. Kate kidogo. Okay, nikate. Tumekuzoea na drama. Oh, drama. Drama, what happened? Mlisema sikuwa na drama kwa hii wimbo? Hii wimbo. Lakini tumekuzoea kwa zile ngoma zingine. Mimi drama nimeachia Eriko Mondi. Eriko Mondi nimemwambia kuwe chairman kwa hiyo center. Sasa mimi nimeritire kwa drama. Saa hii COVID hakuna. Ni wakati wangu wa kufanyia Mungu kazi. Yes. Na hii ni hekalu la Mungu. Hakuna kutengeneza hii hekalu. Hii hekalu itafanyia Mungu ikiwa hivyo kazi. Mtu akiona siko na shepu mzuri ni yeye. Mtu akiona siko na macho mzuri ni yeye. Mimi sitatengeneza macho juu nifurahishe watu. Kuna watu niliona wanasema miguu yangu inakaa tofauti na uso. Wakasema wimbo sio wako. Hata wamesema mimi sijajiandikia wimbo. Wamesema wimbo sio yangu, nikawapostia hapo online. Hiyo karatasi niliandika kuwapostia tena wakasema hata mwandiko ni mbovu sana. Sasa nyinyi mnatakanga aje? Ado do Kenyatta. Na it is true, ne time yako tigana na watu. Mimi siwezi sema tuachane na watu waende kwa sababu watu ndio pesa. Haleluya, watu ndio pesa. Naomba wale mnanitazama, muniitie events. Tukuje tuimbe tioro. Tumchezee Mungu. Tuseme baratomo tigire Yesu. Na mimi sina drama. Usingoje drama from Justina. Ngojea muziki back to back. Hakuna drama mwaka huu. Unajua wakati wa corona nilikuwa na wafanyia comedy, si drama. Nilikuwa na entertain. Wakiwa kwa nyumba waache kuwa na stress, waache kukasirika. Nilikuwa na wahadi. Ulikuwa unaamka unakuta Justina ana trend. Kuna kitu Justina amechemsha mtandao. Mimi nilikuwa na keep watu kwa conversation. Nilikuwa na wameku wakae tu, wa entertain. Kama mashambiki wangu, sahi nimemeka a lot of mashambiki kupitia kwa zile comedy tulikuwa tunafanya. Nimefanya na comedians wengi, comedy. Kina Terence, nimeona tumefanya na wangu. Nimefanya na watu wengi, hata kina Victor. Naweza sema ya kwamba watu wanapaswa kuelewa Justina. She is a comedian, entertainer, msanii wa worship. Na pia minister. Ukiwa unanikuta nikiwa road show ukiona natingika sana, usianze kusema yeye na huyo ameokoka kwa nini ametingika. Hiyo time ni kazi. Ewera, natafuta unga. Ile wakati unaona hii kibamba wapi dulu wewe? Hiyo time mauwewe inakuanga tu kwa sababu na kuanga natafuta chakula. Na mimi nakulanga mdomo. So ukiona naongea sana ni mdomo nafanyia kazi. Mtu aone anipe kuinfluence biashara yake. So watu wengi hawaesi kuelewa kwamba mtu ameokoka anapaswa kuongea sana. Unajua kazi yangu ni kuongea na a market business za watu kupitia kwa kuongea. Naweza